Karibu kwenye channel yangu ya M Matangazo ambapo ninakuarifu habari pamoja na habari za burudani kutoka pembe zote za dunia. Hii hapa habari ambayo nimekuandalia. Mtengenezaji wa video za mtandaoni Brenda Jones alimaarufu Mama Kingston amedokeza kwamba ameokoka. Kupitia kwenye chapisho lake la Instagram, Jones amethibitisha kwamba awali aliwahi kuokoka na hata kumkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yake, ingawaje wakati huo hakufahamu vyema maana ya kuokoka. Nikinukuu, njiani kuna kitu ambacho kiliwahi kufanyika katika safari ya wokovu wangu. Nilijiuliza mbona Mungu achukue mtu ambaye nilimpenda ilhali mimi nilikuwa nikimtumikia kwa njia ya haki? Singeweza kuelewa. Hii iliyumbisha imani yangu ingawaje nilizidi kusukuma. Jones amezidi kusema kuwa Mungu ni mwaminifu na licha ya dhambi, iwe ni ya siri au ya wazi, amesamehewa. Itakumbukwa kuwa Jones aliwahi kuwa katika jamii ya LGBTQ, madai ambayo amesema kuwa ameyaacha na hata hahusishwi nalo tena. Ni hayo tu, lakini usikose wala kusahau kulike, comment na hata kushare na vile vile kusubscribe ili uweze kupata habari hizo punde tu zitakapotokea.